Badura. Natamani kukona mahabuba wangu. Nimedumu katika upofu wa huba lako. Na sasa hamu ya kukona imegubika hamu ya vitu vyote nivipendavyo. Natamani kukizi haja ya zile ndoto zetu za utotoni. Haja ya mioyo yetu. Faraja pekee ninayoikosa ni kumbatio lako, joto lako, na tazamo la macho yako yaliyojaa huba. I love you. Mbona unafurahi hivyo? Ni nini? Come on, tell me. Sister? Unajua, nahisi nipo karibu na Badura. Lakini bado yuko mbali na upeo wa macho yangu. Yani kuna muda natamani nipae, niende nikamkumbatie, nimkiss. Lah. Nimemisi joto lake. Nahitaji kumuona Badura wangu. Mbona hamnipi taarifa zake? Au kishaolewa? Semi, sikiliza. Miaka mitatu na nusu ni mingi sana. Maisha yamebadilika, binadamu wanabadilika. Badura wa sasa hivi sio Badura yule unayemjua. Unasikia? Badura wa sasa hivi ni mwajiriwa. You never know. Maybe ana maisha mengine. Anyway, acha ni kushauri kitu. Cha msingi, wewe kutana naye. Mtafute, muonane, mzungumze. Ujue ana msimamo gani juu ya ndoto zenu za utotoni. Ni muda mrefu semi umepita. Tuliweka nadhiri. Siko tayari kurudi nyuma kwa lolote lile. Ndugu yangu, usijipofue. Usijipofue kabisa. Huba halina muamala. Sawa dada. Asante kwa ushauri wako. Lakini Badura ni wangu. Atabaki kuwa wangu. Au. Kuna nani? Hai. Thank you.
Badula mpenzi wangu. Uone upweke wangu. Tamisi mambo mengi tulofanya wewe nami. Na hazibiwa na hubarangu kwako. Usihofu mpenzi wangu. Sitakawia. Maana hata mimi siko tayari kuwa mbali nawe. Nimeathirika kwa penzi lako. Nakupenda Abdi. Unadhani kuna urahisi kuwa mbali na yule umpendaye? Tayari nahisi moyoni mwangu kama kuna ombwe. Ninasakama na upweke ukingali na kuona Badura. Je, ukitoweka machoni mwangu? Ni nini kitatokea? Jambo gani unaitiwa? Hakika sifahamu. Hakuna aliyejuza. Ila nimeambiwa ni muhimu sana. Maana hata mimi siko tayari kuwa mbali nawe. Nimeathirika kwa penzi lako. Nakupenda Abdi. Na zawadi yako tafadhali naomba nikupe. Nisamehe Semi. Najua hii si haki. Lakini sina budi. Nampenda sana Abdi. Nakupenda sana Abdi. Nakukabidhi moyo huu. Amini huu ni mimi na wewe. Ukiusaliti huu umenisaliti mimi. Ukiuvunja huu basi umeniumiza mimi. Ukiutupa huu jua umenitupa mimi. Ah, siku nyingine tena imeanza. Kazi ni zile zile kila siku. Kila siku nafanya usafi. Sijui uchafu unatokea wapi. Kila mtu anayefanya kazi ana siku moja au mbili katika juma za kupumzika. Lakini kwangu hakuna kupumzika. Kila siku kwangu kazi ni zile zile. Ee Mwenyezi Mungu, nimekosa nini mpaka unaniadhibu kiasi hiki? Kwani huwezi kubadili maisha yangu yakawa rahisi na bora zaidi? Mungu wangu, hivi huwezi kunipatia mwanamume mzuri wa kunioa? Nami nikawa mtu mkubwa katika nyumba yangu. Na sio maisha kama haya ninayoishi. Huu ni utumwa.
kwa matajiri kama hawa, ni bora punda afe, mzigo ufike. Kila wanaporudi na kukuta kazi zangu zote zimeisha, wanahisi hakuna tatizo lolote. Hawahisi maumivu yangu. Hivyo, hawafikiri hata siku moja kuniongezea mtu. Mimi ni zaidi ya mama katika nyumba hii, kwani kila mtu jicho lake lipo kwa Glory. Mwenye njaa anatazama mimi. Mwenye nguo chafu ananifikiria mimi. Na vitoto vyao vyote, Glory, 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 Glory. Unajua mimi nimetoka nyumba na kwetu kuja kuigiza. Niwe superstar mkubwa kuonekana kwenye TV makubwa makubwa. Leo nimeshia kufanya kazi kwenye nyumba za watu. Mimi kwa house girl. Tutu zangu zote zimekufa. Ah, kazi nyingi bwana, mimi nimechoka. Nashindwa kujenga hata kwenye kio jamani. He? Ah, watafute msaidizi. Tafutia mtu wa kusaidia mjumba wote huu, mimi nifanya kazi peke yangu. Eh? Tafutia mtu anasaidia sadia na mimi vitu vingine. Ah, lakini hawawezi. Kanei. Mpate mfanya kazi, afanya kazi kama Glory. Hakuna. Sasa watu wanachua, watoto wanaua, wanafanya nini? Naika sumu kwenye chakula, lakini mimi napikia vizuri na nanepa. Ah, kwa vile. Kalia. Mbali mtu makini bwana. Chusea kapa. Mba safi kama hivi. Hmm. Siki nini jamani? Eh? Chona cheche soda hapa. Eh? Yes, jamani. Kweli kabisa wanakana cheche soda. Hmm. Sasa mtu unakunywa soda unaacha hapa michupa. Hamna hata kitu. Shida kutoa hata chupa basi kae hapo. Sasa mtu maji ya safi anasubiri paka Glory aje. Kweli jamani, haki jamani. Nakushambia tu ndo spot. Ndio usigeo basi kama mtu pika kitu unaachiwa hadi chupa mtu anakunywa soda. Hata kidogo nishinde kuacha. Ah. Yeah. Hizi za kale. Choka. Sawaje. Shaka vizuri hapa. Waje na mjasho, unakuja na kapa. Ushatukatoka kuna nili huko. Kuja kula kwa. Shamali. Hii nyumba bila Glory, hawezi kuishi kabisa. Kila kitu Glory. Glory mtu muhimu sana. Bila nini hawali? Nyumba isingekuwa safi kwa ajili ya Glory. Tumekaa tu ndani Glory ndio mtu muhimu peke yake na utaona siku ya harusi sasa hivi. Kaka tu wanakwenda. Ha! Hana ile nguruwe inafanya nini hapa? Umekuja kufanya kazi au umekuja kunyonyonyonyoa vichuma hivi? Hmm? Unajua kujenga mwili hapa? Sikia nikwambie. Unajua kabisa harusi sasa hivi inakaribia. Naomba uende ndani kufanya usafi.
Yani mimi nakaa kila kazi nifanye mwandani nimalize ina maana na nje ukorije? Mimi nipo serious peke yangu mwandani wewe umekaa tu. Ha? Sikia nikwambie. Ukileta jeuri. Nitakisha mshahara upate wala nauli ya kurudia kwenu. Tutaondoka kwa miguu paka kwenu. Saendelea kukaa hapa futani na mimi nani. Kama mwenyewe ananikuta nafanya mazoezi hapa kila siku. Waje kuniambia hizo habari. Who are you? Nikazania kujenga mwili, kujenga mwili. Baada ya jenga akili na jenga mwili. Sasa najenga mwili sitamsaidia nini? Mtu mwingine bwana. Taendelea kabisa. Alafu ndio maana wanakula sana, wanakula. Hakikisha auzi. Hello baby. Nafurahi ninapoisikia sauti yako. Napata nguvu na kujiona shujaa. Lakini sikia, niletee ile kitu roho inapenda. Tukutane pale pale.